Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesha namna ya kutengeneza keki kwa kutumia unga kilo 1.5. Kama mnavyoona hapo nina mayai tray moja, mayai 30, nina sukari kilo 1, nina baking powder vijiko 15 vya chai vya baking powder, nina ladha yangu utakayotumia ama harufu ya ndizi ambayo ni haina rangi, ni transparent kama rangi kama ya maji, kwa haitaharibu rangi ya keki. Nina vyombo hivyo vya kuwekea viko 8 vya mduara, afu nina unga wa keki, unga mlaini wa keki kilo 1.5. Nina maziwa ambayo sikuyaonyesha hapa, hii mtaona wakati nayaeka. Nimetumia maziwa nusu lita. Mahitaji yote nitaandika hapo chini kwenye description box. Kila kitu nilichotumia nitaandika hapo chini, kwa hiyo fungua tu description box na utaona. Kama mnavyoona nitaanza kwa kuchanganya sukari pamoja na siagi. Kama nilivyowaambia, sukari ni kilo 1, siagi ni kilo 1. Utakuwa unachanganya vizuri. Hii mashine ni kubwa sana, inakanda mpaka kilo 4 za unga. Kwa kama mnavyoona hii ni 1.5 na vitu vinavyochanganywa ni kidogo sana. Kwa hiyo ndio mnavyoona kwamba kama mnavyoona hapo blue band inashikia kwenye hilo kama lisufuria huko, lakini utakuwa unatoanisha tu, naitoa afu unaiacha iendelee kuchanganya mpaka pale itakapokuwa nyeupe kama hivyo mnavyoona hapo. Ile sukari pamoja na siagi inakuwa nyeupe. Baada ya hapo sasa utaendelea kuchanganya. Sasa utaanza kuweka hapa, tutaweka mayai. Mayai pia utakuwa unaweka kidogo kidogo kama mnavyoona hapo. Maana hiyo ni mashine inapiga. Kipiga inaweza kusplashia ile mayai yote. Kwa unaweka kidogo kidogo hivyo, huku mashine bado inaendelea kuchanganya vizuri. Utachanganya vizuri. Kama hapo utaangalia utaona kama unga bado hujalainika vizuri, tunataka uwe kama lotion, yani uwe mlaini vizuri. Kwa utaendelea kuchanganya tena kama kwa dakika kama 2, utaendelea kuchanganya kama hivyo. Baada ya hapo tutashusha mashine yetu, tutabadilisha chuma hiyo ya mashine. Kama unataka ujue zaidi kuhusu hizi mashine za kukandia unga, utawasiliana na Mziwanda Bakers. Nitawekea link yake hapa chini na hapo kwenye description box na namba zake za simu. Sasa tunabadilisha chuma, tunaweka hiyo chuma nyingine. Hiyo ni chuma ya kukandia. Ile nyingine ilikuwa ya kuchapia tu, kama ni maziwa ya kuchapia vitu vilaini. Kwa hiyo inayofuata ndio ya kukandia unga. Ndio maana tumebadilisha chuma. Tutachukua unga ule nusu. Hutaweka unga wote kwa pamoja. Tutaweka nusu kwanza, utaanza kukanda kama mnavyoona hapo. Mmeona? Utachukua maziwa kidogo, utaweka maziwa kidogo hivyo taratibu, usije kusplashia. Utaendelea kuchanganya hivyo, afu utaongezea tena unga, utaongezea tena maziwa hivyo kama mtakavyoona katika video. Hakikisha wakati unaweka unga unazima mashine, kwa sababu unga unatoa vumbi. Ukiweka hivyo unaweza ukaharibu yani kila kitu. Ni kama vumbi yani. Kwa hiyo unaweka tu taratibu, na ukiwa unaiwashia unga unaweka katika speed ndogo mpaka kisha changanyika, ndio utaongezea speed kama mnavyoona hapo. This side. Hapa umeona? Umeona kama ndio haijichanganya vizuri. Na kama maziwa mgando yanakuwa katika. Yes. Ndio ipige mpaka iwe lotion. Kwa tutaendelea kuchanganya kama mlivyomsikia mwenyewe akielezea kwamba bado, kwa tunataka iwe smooth kama hivyo. Baada hapo utatoa hicho chuma, utashusha na nililo lisufuria lako chini, utaliweka pembeni. Sasa tutaanza kuweka katika hivyo container. Unahakisha unaweka nusu, usijaze mpaka juu kwa sababu inapanda. Kwa hiyo unaweka kidogo tu, nusu iwe katikati ya hilo container yote utakuwa unatumia kubekia hiyo keki yako. Kama mnavyoona hapo, niwaambia keki ilikuwa ni kilo 1.5, tumepata vidude vya round 8. Utakuwa unaipiga chini ili mapovu yale, kama mapovu yatatoka, inasaidia kupunguza yale matundu katika keki. Kama mnavyoona sasa tulishaiwasha mashine yetu kabla. Umeona ikawa imeshapata moto. Kwa kinachofuata tunaziweka zile keki.
Tutaziweka zile keki zetu vizuri, afu tutazifunga. Kwa hapa ni ngapi? 151 kwa 177. Kwa nini iko 151? Kwa sababu tume open, hewa ya oven ya juu yote imetoka nje. Kwa hiyo ime decrease. Sawa? Kwa hiyo tunapofunga itakuja baadaye kuwa 171. 171. To 176 above that. Utaiona. Kwa sababu juu ukifungua ndio maana tunashauri keki uifungui mpaka dakika 40 zimepita. Mimi nafanya dakika 40 au 30. Baada kama dakika kadhaa unaweza ukawa unachungulia tu kwa pale, usifungue keki. Unaiangalia, unaona iko tayari. Baada ya dakika kama 45 keki ikawa tayari, tutafungua vizuri kama mnavyoona, tutazitoa, tutazika kwa hapo juu. Kama mnavyoona keki zimetoka, na unaona kile cha square kule cha kama pembe 4 ilibakia. Kwa hiyo tukapata na kile cha pembe 4 iko hapo. Kwa kama mnavyoona keki zetu zipo vizuri. Kama unataka ujue vizuri kuhusu keki, utamfollow mwenyewe Mziwanda Bakers, na channel yake pia ni Mziwanda Bakers. Anaonyesha na anaelekeza sana kuhusu keki, vifaa, biashara ya keki, kila kitu. Kama mnavyoona hapo keki yetu imeiva vizuri, imechambuka. Kama unaipenda video hii na unapenda kwamba niendelee kutengeneza videos kama hizi, usisahau kulike. Kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali subscribe na bonyeza kengele pembeni ya subscribe button. Nitakupa ujumbe kila nitakapo upload videos. Kama una comment yote ama swali lolote, comment hapo chini. Bye.